wadau, sounds, au sio? Kama kawa kama dawa, lazima tu review one song. Leo tunaangalia song moja genje sana. The most vibrant, the most challenged, the most loved, the most shared, the most views, manzi, the most danced. Manzi, ingoma, hata kama ujui kudance, ulikuwa na idance kimoyo moyo, na kila mse anajua hii ngoma. So, from Nakuru all the way to Black Market Records. Let's go. My hands, your wrist, my heart. Awe kunani kuna. Yeah, welcome back, manzi. Remember, this is SE Sound with your producer, upper producer Sejo, producer director. Kauna daima vida kali kali, una daima ngoma kali kali. Where book session, au sio? Number hapo kwa description, au sio? Yeah, so wacha tuangalie venye mimi niliunda ngoma according to mimi. So, awasi wanani DM wakiniambia wewe unatupima sijui nini. No, this is according to me. In review, this is not the main thing. Remember that. So, without further ado, let's jump right into it. Kama kawaida. So, as you can see, ingoma ukicheki hapa vya nimeipanga. Iko very simple, eh? As you can see, nikona like 1, 2, 3, 4, 5, 6 layers peke yake, sindio? Na kama kawa kama DAO, in the next 5 minutes tutakuwa tumejua venye ingoma tunaweza ipanga. So first things first, kick. The first thing first, kick. Let's dive right into it. Meskia, 4 step. Niwambia gengeto ni very simple. 4 step. Sawa sawa. Yeah, so alafu hapa nikona, nikarudi nikaweka snare zangu pale. So veniliweka hapo mbele, ni kama intro. Just like that, eh? Asando ikuje ijoin the rest hapa kando. Haya, wacha tuone. Sasa nikiweka na my hi-hat, ina sound hivyo. Sawa sawa, au sio? Alafu nikirudi sasa nizilay over zote, all my beats zina sound hivi. My hand, my waist, my heart. Awe unani kuna kuna, kuna kuna, au sio? Yeah, najua mnapenda hii ngoma. But sasa another thing ya tunafaa tuangalie ni something we call baseline. Baseline ndo inafanyanga yani unamka una dance, au si? Yes. So mimi sikujua which type of baseline they used, but indo mimi niliweza ku come up nayo. Yeah, na inajirudia back and forth. So tukisikiza ikiwa yote, this is what we will, this is what we will have. Simple as that. Niwaonyeshe secret ingredient. Secret ingredient ni nini? Ni ile melody ilikuwa imeka tuliruli. Hiyo tu ndio ilikuwa imebaki, si ndio? Na as you can see, wenda uunde type yako yenye una feel, but this is what I came up with. That's it guys, taki kuicheza sana juu ni YouTube manze na copyrights kibao, au sio? Na lazima tujibambe, au sio? So kama kawa kama dawa, that is the whole song. So ukirudi uwekele vocals pale, ina sound just right.